una pull up mraya watuta tuko juu ya nduthi na backup ya so far so good. Adam Najonia energy is on another level. Juni na bunda na zangu zimerunda, juni na bunda na zina nisumbua. All eyes on me, kama Machiavelli. Yeah, it's looking great. A lot of fun, a lot of food, a lot of beer. Okay, nice. It's just welcoming, and I love how there are many activities. You don't get a lot of events that do such things. Ni kama reunion. Unasalimia kila mtu kutoka hapa hadi huko. But the music is amazing. Hey. Big up Tusker, man. Najaza meza pamoja na ukuta. Juhizi bunda zinanisumbua. Lomba ka bouncer apigwe na kichupa. I'm pretty excited. Like, I came looking for release. Like, after a very stressful week. So, ziki cheki cheki mfuko zangu heavy heavy. Adi mwenye bana manager na die selfie. Jum. It's hot, it's nice. My party after party. Leo stupi luga ni mabunda zinazungumza na magial dem. Alcohol, the beer. Which one are you taking? I'm taking some Sikera. Tuna pull up, mraya watuta, tuko juu ya nduthi na backup ya Uber. I'm enjoying the vibes. There's a lot of beautiful ladies and the music is awesome. So yeah, yeah, hell yeah, nigga. A big shout to Tusker for hosting this and just bringing us all together and having us enjoy a good time. Na leo na wabadilisha kama ma channel. Na wa slim ting pum pum badai. Na hala melali na yellow king same time. Niko dia kucheza na kimimi one time. Na jaza meza pamoja na ukuta.